Ruto na kuti. Ajapenda tuonyeshe pia kazi yake inatoshana vipi. Ama hapana. Watoto wanapokuja, tunasema chairman wetu wa ODM wako ndani ya nyumba. Karibuni sana chairman. Twende kazi. Thank you. Tawachezea Esambembe. Ukiwa leader Esambembe huwezi kuwa kwa nafasi kama Osotsi. Esambembe ni katapila. Na katapila mbaya sana lakini. Ukiwa leader mbaya huwezi kuwa nafasi nzuri. Lakini akiwa ta mzuri anakuwa yes. Give me Esambembe remix. Mwanda senior zinakuwa standby. Anaitwa Jamila Osotsi. Karibu sana. Karibu sana mama wa Vihiga. Wapi makofi ya mama wa Vihiga? Karibu sana. Sasa nataka kuwaletea chairpersons. Chairperson host wetu wakiwa Zebedi. Hadi hapa na machea wake. Tuko na Nyandarua, tuko na Siaya, tuko na Taita, tuko na Turukana, wote waje hapa mbele. Tanzania, Bomet, Embu, Kericho, Kisumu, Kwale, Kilifi, Nairobi, yani jeshi iko imara. Chama ni ODM, alama ikiwa ni chama ile haibagui. ODM! Unasikia tuko mpaka Nyandarua, tuko mpaka Meru, tuko mpaka Embu. Chairman na timu yake, tupite hapa chairman. Wapigieni makofi. DJ weka mziki bana wakiingia. Weka mziki wakiingia.
chairman. Asante sana chairman, kwa heshima tu chairman, naomba tafadhali katika hema hilo, kama wewe sio mwakilishi wadi, tafadhali shuka chini. Kama wewe sio MCA uko katika hiyo hema, tafadhali tafadhali tu kwa heshima, itakuwa vibaya sana tukusimamishe. Sawa sawa. Hello? Hello? ODM! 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 Sasa, ikinyanganyiro mzito hapa. Leo niko na chairman kutoka Kenya nzima wa ODM. Mimi mwenye kuongea, mimi ndio county chairman wa chama cha ODM Vihiga County. Nitaanza na viongozi na chama ni kutoka upande wa Coast, ndio watakuwa kwanza kuongea. Mje hapa karibu Coast, mjipange hapa, wakiongoza na honorable manyora manyora mwenyewe kama hivi kuendesha mwenyewe. Tumekuja machairman watatu kutoka pwani, tunao mwenyekiti kutoka Lamu kule pwani, mwenyekiti Arafat na Vihiga. Oye ODM, leo tumetoka kule pwani kuja hapa kusherehekea pamoja na nyinyi. Sisi kule Lamu na pwani, kaunti zote sita, tumeamua tuko na ODM. Na mimi najua Vihiga muko tayari, si ni kweli? Leo tuko hapa kwa ajili ya seneta, kwa kuweza kutoa shukrani zake na kuwa deputy party leader wetu wa chama cha ODM. Asante. Basi majina yangu ni Gideon Machofri, natoka kule Taita Taveta Coast Region. Nimeleta salamu nyingi kutoka Taita Taveta, mmezipokea? Wapi ni kauli yenu ya Taita Taveta? Taita Taveta wapo nyumba yenu, na tumekuja hapa kwa sababu ya kumuunga mkono na kushukuru Mungu kwa sababu ya mheshimiwa wetu seneta wenu wa hapa Vihiga, mheshimiwa Osotsi, kwa ajili ya neema ya Mungu kuwa deputy party leader wetu wa chama kikubwa katika East African Central ODM. Tuko hapa kwa sababu ya kumuunga mkono na kumshukuru Mungu kwa sababu ya kazi anayoifanya katika chama hiki cha ODM. Vihiga! Vihiga! Na Mungu abariki.